Siku ya leo tuko hapa Sirisia kwa sababu ya Mheshimiwa Joseph Lennox Waswa kwa kuchukua mwito wa wazazi, na vile tumekuwa tukitembea katika shule tuliona kwamba wanafunzi wako katika hali tete sana upande wa mavazi. That's why Mheshimiwa Waswa hapa hivi akaamua kwamba avalishe watoto 2000 zaidi ya 2500 uniform. Ukiona kuna mashule kadhaa ambazo zimekuja hapa siku ya leo, na tumekuja tu tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapata heshima wakati ambao panavaa nguo wakienda shule. Usikuwe na zile nguo ambazo wanaenda shule, wengine nguo zao zimeraruka, wengine wamevaa vizuri, lakini tukifanya watoto wote wakakuwa sawa, hiyo ndio itamaanisha kama kila mtu ataconcentrate katika masomo yake. Kwa niaba ya walimu na wazazi, nataka kushukuru mheshimiwa kukumbuka hawa wanafunzi. Ni wanafunzi wa umri mdogo sana, na ni jambo ambalo hawatasahau maishani mwao. Ni jambo ambalo litafanya hawa wanafunzi wakae shuleni kusoma kama wanafunzi wengine, kwa sababu walimu walikuwa wanagagua wanafunzi ambao wanatoka kwa familia ambazo hazijiwezi. Ukiangalia nguo ambazo wanafunzi walikuja nazo hapa asubuhi zilikuwa zimeraruka, lakini saa hizi wanafunzi wamevalishwa nguo rasmi za shule zao. Nataka kushukuru Mheshimiwa Lennox na kusema ya kwamba huu ni mwanzo mpya. Tujaribu tusaidie wanafunzi na pia tusaidie wazazi vile unawasaidia. Tumekuja hapa kama wakfu wa Joseph Lennox Waswa, na tumekuja hapa kusaidia shule zetu, watoto wetu ambao wako shule za primary school. Tunajua ugumu ambao wazazi wanapitia kupata sare za shule na vitu ambazo za maana ambazo zinahitajika katika mwanafunzi wa kawaida ili aende shule. Na chenye tulifanya tukakuja kama wakfu tukasema tusaidie hii foundation ni kwa sababu shida ambazo zenye wazazi wetu wanapitia hapa mara kwa mara. Tunajua kwamba kuna ukosefu wa kutopata hizo sare, tunajua kwamba kuna ukosefu wa kutopata hata school fees. But leo tulisema kwamba tuanze na mambo ya school fees, na huu mradi utaendelea siku kwa leo. Leo tuko hapa tumeunganisha Bokoli na Misihu. Next weekend tutakuwa Matulo na Stiho. Kwa sasa tumeshona sare 1500, but kwa leo hapa tunapatiana 2800, alafu zenye zimesalia tutapatiana Jumamosi ijayo kule Matulo.